Aia. Jacaranda oi! Oi! Wanabunge oi! Oi! Mimi ni Morris Ogola chairman ya huruma ya ODM. Sio huyu. Ile unasema. Huruma ya ODM. Ya ODM. Sema na nguvu. Mimi nasema kwa siku ya leo nitaka kuongea na Raila Amolo Odinga. Raila, unajua mimi mzuri. Na naongea na wewe kama nasema mimi nilitoka kwa nyumba nikakaa kwa line mpaka nikapigia wewe kura kama rais yetu wa Kenya. Na sitaki hiyo kura yango iende sasa ati Ruto ndiye anatawala na ananyanyasa sisi na anaua watu, anatoa watu kwa nyumba, anaua hata wamama anapigwa. Tunataka Tunataka mambo ya kusikana mkono itolewe. Tunataka iongozi ikue sisi tupate. Asanteni.